mkubwa wafanya kazi hapa duniani sio Kenya peke yake. Anaitwa Francis Atwoli. Mrembe Mwesi. Mrembe Handi. Wile. Sasa sisi tuko ndani ya Azimio, si namna hivyo? Azimio yote inawezekana. Azimio. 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 Basi mimi nitakuwa kwa ufupi kwa ajili nimefurahi. Ndugu zangu hapa na dada zangu katika area hii, mmekuja kwa wingi, na hii ni ishara tosha ya kwamba tarehe 9 mwezi huu wa 8, mwezi unaokuja wa 8 mwaka huu, mtatoka kwa wingi namna hivi na mtapiga kura kwa wingi, na hamtanipa haibu kama mzee wenu. Mimi mwaka 2014 niliambia Wakenya, na hii Waluya wengi wanajua, tabia ya mtoto inaanza akiwa mdogo, na mzazi ama wazazi wake wanajua huyu hatakuwa kiongozi wa familia. Niliwaambia ya kwamba William Samoei Ruto hawezi kuwa president wa Republic ya Kenya. Sina nilisema hivyo. Musinipe aibu tarehe 9 kwa ajili mukifanya makosa. Mukifanya makosa atabeba Central Bank ya Kenya kwa mgongo, na mtapoteza kila kitu katika nchi yenu. Jambo lingine la mwisho. Nataka kuambia jambo la mwisho, na watu wakiwa hapa msikie. Msikize kabisa. Baba ametembea pwani yote iko na yeye 100%. Rift Valley kule William Samoei Ruto anatoka iko na yeye 100%. Hizo zile mikoa za zamani kule North Eastern wako na yeye 100%. Ile Lower Eastern kule kwa Kalonzo Musyoka na Mama Ngilu wako na yeye 100%. Nyanza wako na yeye 100%. Central Province mumeona Peter Kenneth yuko hapa, Kamau yuko hapa, president mwenyewe amesema ni yeye tosha. Sasa Western tutasimama kando namna gani? Na mimi mwisho, Sukoi ni hapa karibu, si mnajua? Muambie watu wa Sukoi na wakiwa hapa wakinisikiza, waende wakate miti. Huyu kijana anaenda kushindwa, na zile pesa alizokuwa amechukua za haramu atajinyonga. Kwa hivyo watu wasikoi waende wakate mi. Washazi sana nyinyi. Kama yeye anakwenda ambia yeye. Shazi sana. Tarehe 9 na kando wenje nje kura hiyo na ushuru kuchoko naita. Expande shishio. Noshiro kukona oenga. Onyado kukulikanga shiluwa shiraria. Nikadewa tira konori ile inyama lichungulia kama nende kipande shi. Kwa hivyo uangalie kipande yako iko sawa. Kijana kama atachukua kura achukue kipande awe na kura yake. Na kila saa kabla ujalala unacheki, kwa ajili unaweza kuwa unafikiria kipande yako iko pande, na panya alikimbia na kipande yako. Sina mna hivyo. Sisi tutashinda tarehe 9. Kura tunaenda kushinda. Mtu ambaye ni mfedhuli, mtu ambaye sio sawa, mtu ambaye aliyetaka kumpindua rais, mtu alikuwa na mambo mengi, hawezi kupata nafasi ya kutawala nchi ya Kenya. Nafasi hii ni ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Abantu basikoi bacheba baremem sana. Mwana huyu ni emiche. Rio. Asante, kaa hapa kwa kijana. Haya, haya, lukuyani.